Akasema mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba. Mtini umepandwa katika shamba. Akaenda kutafuta matunda yake juu ya mtini asipate. Huyu mtu amepanda shamba akitegemea katika shamba la mtini atapata tini. Lakini akaenda baada ya miaka 3. Kaangalia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 3 hamna tini. Akafula, akanuna, akajaa makasiriko. Akamfuata mtunzaji wa shamba akamwambia, wewe mtunzaji wa shamba, huu mti kila mwaka umekaa hapa kwenye hii ardhi ya eneo langu la shamba, natafuta lakini sipati tini. Kwa nini kujisumbua? Huu mti unaharibu ardhi, unaharibu nchi, unaharibu dunia, maana hauzai. Akaambia uchukue, kata huo mti. Lakini mtunzaji wa shamba ana moyo wa rehema na huruma na upendo na neema na uvumilivu. Akasema, bwana wangu, ninaomba uniongezee mwaka huu, niupalilie tena, niutilie na samadi. Ukizaa vema, usipozaa ndipo ufanye nini? Ukate. Mfano huu Yesu alikuwa anazungumzia habari ya ufalme wa Mungu. Mwenye shamba ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, ndiyo mwenye shamba. Mtunza shamba ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo mtunza shamba. Anayatunza maisha yako, anatunza safari yetu ya wokovu. Mzabibu au mtini ni watu wake. Watu wake au taifa lake au Israeli au walokole kwa sasa hivi tuite. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sasa Yesu anazungumza mfano unaomhusu yeye, kwa sababu Yesu alikaa kwa muda wa miaka 3 Israeli. Israeli ni watu wa Mungu. Ni tini, ni zabibu zile zimepandwa na Mungu Mwenyezi. Mungu ndiye aliyoipanda Israeli na akasema, hili ni taifa langu teule, hawa ni watu wangu, huu ni uzao wangu. Akawapanda kuwa taifa teule, watu wa milki ya Mungu. Lakini hili taifa teule likaletewa mtunzaji wa shamba ili liweze kuzaa vizuri. Kwa muda wa miaka 3 Yesu akafanya huduma Yerusalemu, Galilaya, Samaria na kila pembe za Yerusalemu na Israeli. Lakini hawa hawakuzaa matunda. Biblia inasema alikuja kwa ajili ya walio wake, lakini walio wake walifanya nini? Walimkataa. So kwa muda wa miaka 3 Yesu alitaka watu wampokee ili waweze kuzaa tini, ili bwana wa shamba akija kunyakua kanisa na hawa watoto wake, ili shamba lake aliyolipanda la muda mrefu Israeli na lenyewe litwaliwe. Lakini hawa watu wa Israeli walikuwa na shingo ngumu sana, na wakasema maneno mengi. Wewe ni mwana wa Yusufu, wewe ni mwana wa Sulemala, unamkufuru Mungu. Yesu anawaambia, aliyeniona mimi amemwona Baba. Yesu anaambia, siyafanye mapenzi yangu bali yeye aliyonipeleka. Wanasema anakufuru. Yesu anasema, nitalibomoa hekalu langu na baada ya siku 3 nitalijenga. Lakini bado wanasema anakufuru. Yesu akasema, kuleni mwili wangu na kuinywa damu yangu. Lakini wanasema bado anakufuru. Lakini Yesu kwa wingi wa huruma akasema, niongezee japo kwa mwaka kamoja. Ujue Yesu alitakiwa amalize kazi yake miaka 3 kamili. Lakini Yesu alienda miaka 3 na nusu. Ilikuwa ni bonus ile kwa Israeli. Okay, tanielewa siku nyingine. Kama unanielewa uko pamoja na mimi pastor, nyosha mkono wako juu niuone. Haujavamiwa na huduma ya usingizi? Hongera. So, Yesu after 3 years anategemea kuwa hii miti niliyokuwa nikiitunza itakuwa imezaa, ili Bwana akija aichukue na aifurahie. Lakini bwana mwenye shamba alipokuja akaona hii miti ya mitini haijazaa tini. Bwana akasema, nimeshachoka. Ujue Mungu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Lakini Mungu ni Mungu mwenye wivu na mwenye hasira. Upande mmoja wa shilingi ni mpole, upande mwingine wa shilingi ni mwenye hasira. Upande mmoja ni mvumilivu, anachukuliana na watu, upande mwingine achukuliani na watu. Mungu anatia jeraha na Mungu anaponya. Mungu anashusha hata kuzimuni na Mungu anainua juu. Mungu anafukalisha na Mungu anatajirisha. Usimwelewe Mungu kwa upande mmoja wa shilingi, itakula kwako. Kama sio Yesu kuwa ni mwenye rehema na kuomba rehema kwa ajili ya watu wa Mungu, it means that ule mtini ungefanya nini? Ungekatwa. Lakini mtunzaji wa shamba anasema nilikuja kwa ajili hii. Mwivi alikuja kuiba, kuua na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima. Nipe tena mwaka mmoja, nipe tena miezi 6, bado sijamalizana na huyu binti, bado namtengeneza. Mungu anasema ameiharibu dunia. Amekaa bila faida duniani. Sioni akinisalia matunda yoyote. Ameokoka na miaka 3. Namba 3 ni namba ya kumaliza degree. Ndio maana degree yoyote ile ni miaka 3. Kwa hiyo Mungu anadhani ya kuwa ndani ya miaka yako 3 ya wokovu umesha graduate. Wewe hapo unaweza kumzalia Mungu matunda. Wangapi hapa mmeokoka mna zaidi ya miaka 3? Yaani mna miaka 3 kwenda tangu wewe uanze kuokoka kwenda sali kanisani. Nyosha kwa kujiamini au una uhakika kwa umeokoka au hujaokoka? Shusha mikono wako. Sasa nyie wote mlionyosha mikono, nyinyi mimi mmegraduate miaka yenu 3. Ninyi ni tini ambazo mlikuwa mkipaliliwa na Yesu na kutiliwa samadi kwa miaka 3. Matunda yenu yako wapi? Matunda yako yako wapi? Una miaka 3. Matunda yako yako wapi? Mama G, matunda yako yako wapi? Yeah. Sina matunda. Matunda yako yako wapi? Hayapo bado. Wewe matunda yako yako wapi? Yapo. Yako wapi? Mengine anamtumikia Mungu kwa Babati. Yaani hapa yako wapi? Hapa una miaka mingapi hapa pamoja? 5. Matunda yako yako wapi? Yapo. Mangapi? Mpaka nikianza kupiga hesabu. Ni mengi sana kiasi kwamba huwezi kuhesabu. Au ni machache ya kufikiri? Ni sio mengi. Miaka 3. Mtunzaji wa shamba yuko busy asubuhi, anahakikisha miti ina maji. Mchana anahakikisha miti imepaliliwa. Jioni anakuja kuangalia kama kuna pesticide, wale wadudu wanaokula majani, ili apige dawa. Amenunua na dudu care anapuliza kuua wadudu. Lakini yet hizi tini zimekaa pale zinafurahia tu kukaa shambani. Zimekaa shambani lakini hazizai. Zimekaa shambani lakini haziongezeki. Zimekaa shambani lakini hazina matunda. Wewe na mimi tungekuwa na tuna shamba ambalo kila siku mpapai wako uko pale unakutazama, ungeshaukata. Maana unakuharibia ardhi. Ulongo ukweli. Sasa ujiulize, kwa ajili gani uzae matunda? Je, una haki ya kuendelea kuishi au ukatwe? You deserve to live or to die. Hebu mtazame jirani yako, muulize jirani, unastahili kuishi bado au ukapumzike? Yesu siku moja alienda kuchuma tini. Akaona mtini umependeza kweli, umenawiri. Lakini kuangalia ndani hakuti matunda ya tini. Yesu akakasirika, ubinadamu ukamuingia. Akasema isije likaonekana tini katika huo mti, na akaulaani ule mti. Kesho yake wanafunzi walivyokuja, wakakuta ule mtini umekauka hadi kwenye shina. Watu wengi sana tunadhani ile ni habari ya maombi. Imeandikwa si kwa habari ya mtini tu, hata mlima ukisema ukatupwa baharini. Lakini hebu kumbuka, ule mtini kwa gani ulilaaniwa? Ulilaaniwa kwa sababu haukuwa na tini. Sasa Yesu aliulaani ule mtini, afu Biblia inasema ulikuwa sio wakati wa tini.
Hasa Yesu sio wakati wa kuzaa. Kwa ajili gani unaulaani? Yesu anataka ufanye kazi yake wakati unaofaa na usiofaa. Yaani miaka mitatu achana nayo. Yamkini Mungu anataka baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi mitatu umzalie Mungu matunda. Kama wewe utaki hasara na Mungu naye ataki hasara. Muda mwingine yamkini wewe huwezi kwenda kushuhudia mtu. Wasaidie wainjilisti. Wasaidie wanaofanya kazi ya Mungu waifanye kazi ya Mungu kwa wepesi. Na yenyewe pia ni sehemu ya kuzaa matunda. Ngoja nikwambie, mwanadamu ni mwili, roho na nafsi. Kuna huduma ya kuzaa matunda kwa mwili, kuna huduma ya kuzaa matunda kwa roho, kuna matunda ya kuzaa matunda kwa nafsi. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho watu wengi sana mnadhani. Yamkini kuna mtu umezaa matunda na hujui umezaa matunda. Huduma injili tunapeleka katika maeneo matatu: roho ya mtu, nafsi ya mtu na mwili wa mtu. Kuna mtu ambaye unaenda kumhubiria injili ili aokoke, ile unaivuna roho yake. Kuna mtu amekata tamaa, anatamani kujiua, unaenda kumtia moyo, unamwambia Mungu anakuwasia mawazo mema, pale utakuwa umeiokoa nafsi yake. Kuna mtu hana mavazi, kwa sababu hana mavazi anataka kudanga, anataka kufanya vitu fulani, hana pa kukaa, anaamua wewe ukimsaidia pango la nyumba la miezi mitatu, utamfanya huyo mtu ampende Mungu na asiache wokovu. Hiyo ni huduma ya kimwili. Wewe unadhani injili Afrika ilikuja kwa njia gani? Ilikuja kwa injili kwa matendo ya mwili. Wale ambao tulikopo huko zamani tulikuwa tunaona wamissionari wanakuja huku Tanzania, wanakuja na nguo, wanakuja na nini, wanazigawa, wanakuja na madaktari, wanapima watu vijijini, alafu watu wanahubiriwa injili, wanaokoka, wanajenga kanisa, ndio injili inaanza hivi. Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana nini? Nami ni ufananishe na nini? Akasema, umefanana na punje ya haradali aliyotoa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Wangapi hapa mna punje ya haradali? Una neno dogo tu la faraja, unao neno dogo tu la kumwambia mtu Yesu anakupenda, unao neno dogo tu la kumwambia mpendwa usijali, Mungu ataiganga nyumba yako na ndoa yako. Naamini kila mtu hapa ana punje. Mungu ana tabia ya kuheshimu vitu vidogo na kuvivika ukubwa. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu aliyekuwa na punje ya haradali akaitupa katika shamba. Kumbuka, mavuno ni mengi shambani, watenda kazi ni wachache. Unalo neno dogo kama punje ya haradali, litupe shambani, tupa kwenye moyo wa huyo mtu, tupa, litamea. Mungu atalimwagilia maji. Ile mkaka anakufuata anakuambia nakutaka sio nani, anakuambia mambo ya ajabu ajabu, mwambie ndugu yangu nimekusikia, usimtukane mtu eti kwa sababu anakuapproach. Unajuaje wewe ni mume wako lakini tu shetani amekuja kwa gia hiyo? Unajua watu wengine ni waume watarajiwa lakini tu anakuja katika gia ya uzinzi. Sasa wewe yakufanya, hebu muelekeze vizuri tu, mpe njia za Bwana. Alafu siku moja atakuja kuwa mtumishi wa Bwana na atakuoa. Rafiki yangu Anselimo, najua mnamjua, alishakuja hapa. Mngependa niwapeni historia au mpendi? Fika chuo kikuu akakutana na mdada mmoja akilokole, akaanza kumapproach. Yuko Mlimani, chuo kikuu cha Mlimani. Sisi kivisha tuko Yudomu, yeye kwa zake Mlimani huko. Yule mdada kila katiza hika anamfuata, wote wanasoma kozi moja Baedi. Nakupenda, niambie. Anajitahidi kumapproach. Yule dada hala hakuwahi kumtukana. Akamwambia mimi sijakukataa, hata mimi nakuelewa. Lakini unajua nini? Tuendake kanisani. Kwa hiyo akaenda siku ya kwanza kanisani. Kwenda akamwambia nisindikize kanisani leo, kanisani kwetu. Kumbuka yule ni anaenda kwenye kanisa la walokole. Mpanzi akatupa mbegu kwenye shamba, kwenye udongo. Aliposikia lile neno, akaitisha yule mchungaji wanaotaka kumpa Yesu maisha yake. Alitoka kwa machozi akienda kuokoka. Anselimo, my friend, najua nasikia hapa, nitamtumia hii clip. Alinisimulia akaokoka. Alipookoka alipewa spidi na Mungu kuliko yule binti.
Sasa akawa anatoka Mabibo anaenda Tabata. Yaani jifikirie wao wako Mabibo hostel kule. Anatoka anaenda Tabata kila siku ibadani. Anaenda akaanza kujifunza kinanda. Ni mpigaji mzuri, anapiga kama hivyo Benson sasa hivi. Ni mpigaji mzuri sana. Akawa anashinda kule kujifunza kinanda kupiga, akaanza kujitafuta, akaanza kufundisha. Anselimu akawa anatuma ujumbe wa Facebook. Ukisoma ujumbe wake hauhitaji kuhubiriwa na mtu. Yaani alikuwa na uwezo kuhubiri kwa mifano, akimaliza ile mwisho pale. Yaani wenyewe hata kama hujaokoka utataka kuokoka. Namna yani Mungu alimpa hicho kitu ndani yake, ya kufafanusha maneno madogo madogo katika upana. Mimi nikaanza kushangaa, niko yuko Udom. Huyu si baba paroko? Nini kimemkuta? Mbona anatuma jumbe za kilokole, wokovu, Yesu ni Bwana, nini? Nikampigia simu. Lakini chanzo hadi amefikia hiyo hatua, alikutana na mwanamke mmoja wa kilokole akiwa na roho ya uzinzi. Mungu akatumia kama njia, kama ndoano ya kumvuta nyumbani mwa Bwana. Alipofika nyumbani mwa Bwana, amekuwa mtumishi wa Bwana. Usio mepesi sana kutukana watu na kuambia sikutaki. Samani unazima simu na block mtu. Wengine sio kwa block, ni watumishi wa Bwana. Unblock them. Unanielewa Mama Lea? Unblock. Sio una block watu ovyo tu. Jamani, Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kwa yeye. Kwa nini sisi tunahukumu watu haraka tu na mhukumu mtu ovyo ovyo? Yule mtu Mungu anamtaka. Kwa nini umeblock watu? Kwa nini umewekea ukuta? Wewe ni nuru. Nuru haiwezi kung'aa kwenye nuru. Nuru inang'aa kwenye giza. Huyu binti alikuwa hana mahubiri mema zaidi ya kumwambia twende kanisani kwetu. Kwa sababu kijana akamuelewa binti, kaambia twende. Hivi wewe, kwa nini usimlete huyu mtu hapa? Unajua ukimwacha huko ndo mwisho wa siku atakuvuta kwa nguvu yake. Unajua vijana wa mtaani wanajua mahaba. Wanajua vile kushawishi na maneno. Utaanguka. Kwa hiyo usimvute aje hapa nyumbani mwa Bwana. Alafu niachie mimi kazi. Wewe unamuelewa binti fulani, unamuelewa, lakini binti hajaokoka. Sasa si umlete huku. Usimwambie kwamba mimi nakuleta huku ili uokoke, ili nikuoe. Wewe ukimuelewa unamleta. Yaani pambana hadi aingie ndani. Ikiwezekana nipe taarifa leo, pastor, leo kuna mjumbe leo nimempata. Namleta leo, ikiwezekana leo injili yako kidogo kazie maarifa. Biblia inasema injili inahubiriwa hata kwa hila. Lakini inahubiriwa. I tell you. Unayo mbegu, usiseme sina. Mimi nani atanioa? Wako wakukua wengi, kwani wewe waoni? Si vile tu hajaokoka unaogopa na yeye kurudi nyuma. Mkokote. Muandalie mazingira. Mlete nyumbani mwa Bwana. Mimi sioni kanisani, utaona aje sasa kanisani? Wa umri wangu hayupo, utampata wapi sasa? Jitafutie kisima chako mwenyewe, ukichimbue mwenyewe. Usipende kupita kwenye njia ambayo imeshatengenezwa. Hata wewe mwenyewe unaweza kuyanyosha mapito. Kamtafuta mtu aeleweke. Unajua sasa kichwani yuko vizuri. Ana shida tu ya kiroho fulani hivi na ana shida ya maisha. Sijamlete kanisani. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, akili yake itabadilika. Alafu taratibu ataanza kuvaa pamba nzuri. Taratibu. Neno la Mungu linambadilisha mtu ndani na nje. Kuna watu walikuja hapa wamepauka. Mimi hapa nikiwakumbuka hadi nachekaga tu. Sasa hivi wanaongana nao watu. Hadi wenyewe hapa wanahisi kuna wasichana wanapigia mahesabu. Nikiolewa na ule kaka pale kanisa. Wewe ungemtamani enzi zile, ungemkataa. Lakini neno la Bwana liko kama sabuni ya roho. Linatakasa mtu ndani na nje. Mtu anaanza kujitafuta na kujipata. Mtu anaanza kujiona mimi ni mtu wa thamani, kumbe niko zaidi ya hivi. Wewe unakuja kanisani unakutana naye sana, natamani ule mkaka ningempata jamani anioe. Lakini kuna kazi iliyofanywa. Unayo punje ya haradali. Ni ndogo sana. Unalo neno dogo sana. Ni kama vile halina nguvu, lakini shangazi yako ndo analisubiri. Katika ulimwengu wa roho, wewe sio mtu, wewe ni mji.
You are a city. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 12. Ufunuo 3:12-13. Tuone wewe ni mji, wewe ni jiji sio jiji. Biblia inasema the city of God. City. Okay ta. Ye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu, wala hatotoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Mwambie jirani yako, kwenye paji lako la uso limeandikwa jina la Mungu. Kwa hiyo utambulisho wako sio jina lako, ni jina la Mungu. Okay, hiyo imewapita. Hivi kama Mungu ameandika kwenye uso wako jina lake, wewe unaitwa nani? Na wauliza, kama kwenye uso wako umeandikwa jina la Mungu, wewe unaitwa nani? Mungu. Tatizo hujiamini. Hivyo ndivyo ulivyo. Mimi hapa naitwa Mungu. Sijajiita, nimeandikwa. Ye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo, nami nitaandika juu yake jina langu. Nami nitaandika juu yake jina la nani? Nitaandika juu yake kwenye paji lako la uso. Leo nilikosa mfano, nilichelewa kuandika. Nataka niandike vikaratasi afu niandike hapa Mungu Onesimo. Mungu nani? Hivyo ndivyo unavyosomeka katika ulimwengu wa roho. Mungu hoye. Naongea na miungu hapa hoye. Kuanzia leo ukitafutwa katika ulimwengu wa roho, lisomeke jina la Jehova katika uso wako. Nasema kuanzia leo biashara yako ikitafutwa, pale jina la business name isomeke jina la Jehova Nisi, Jehova Sama. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Mimi nimependa hiyo. Sijui kama na wewe hivi, hiyo la sio la. Yaani mimi Kabelege siyo Epafra nini imeondoka. Hivi unawezaje kwenda kwenye kazi ukakosa interview eti usipate kazi ukiwa na jina la Jehova katika sura yako? How come? Binti yangu jana mmoja anaitwa Lecho Mwakatuma akanitumia message. Akaniambia, pastor, namtukuza Mungu. Nilikuja wiki ile, alikuja kama wiki 4 zilizopita. Akaniambia, pastor, rafiki yangu mmoja akaniotea ndoto nimepata kazi. Kwa hiyo mimi naamini ile ndoto alioniotea rafiki yangu nimeleta sadaka ya kujiambatanisha. Nikamwambia imefika na Mungu akubariki kazi hiyo, utapata kazi. Kaniambia kini nje ya Dodoma. Nikamwambia kama umeota hivyo na itatokea. Ikapita wiki moja, ikapita wiki 2, wiki ya 3 akanifuata wiki jana Jumapili. Akaniambia, pastor, nimepata pigiwa simu niende sehemu nikafanye interview. Kuna kampuni moja huko natakiwa niende huko nifanye kazi, lakini sasa kunatakiwa interview, kuna watu wengi wameomba. Akaniambia, pastor, nimeleta na sadaka yangu hii hapa, inene mema. Nikamwambia kazi ni ya kwako, nenda. Akaondoka. Jana kwa neema ya Mungu akanitumia message nzuri. Japo nilijua ni ya kwake, lakini kwa sababu ya mambo mengi ya kuja kwenye ibada niliishia tu kusoma mstari mmoja nikajua maana yake amepata kazi. Sikusoma sana. Lakini najua tu amepata kazi. Eti mama Esther amepata hajapata? Lakini sikusoma kweli hiyo message. Nilifungua tu hivi nikasema ngoja niendelee nitasoma baadaye. Sasa hivi ndo nakumbuka. Lakini amepata kazi. Wewe ukiwa na jina la Mungu, hapo una jina la Pastor Kabelege. Wewe unafelije kwa mfano? Mwambie jirani yangu, kuanzia leo utambulisho wako umebadilika. Wewe sio maskini, wewe sio mlaaniwa, wewe sio mhangaikaji, wewe sio mtafutaji. Wewe ni Mungu uliye hai. Mnanielewa kisoga? Uje shetani amewachezea akili. Kakufananisha ni wewe unajiona ni mnyonge, ufai, unalogwa. Sijui nani ukipita pale unagopa watakuloga. Mtu akamwambia tutakuona wewe, tutaona mwaka huu kama hii ngongona utaondoka. Umerudi unatetemeka, unaishi kwa wasiwasi. Bila kujua umeandikwa jina. Wewe mwambie tunakupa muda, nenda kanitafute rohoni utajua utambulisho wangu. Kila mtu anayetishiwa amfuate mtu wake anayemtisha, afu amwambie nenda kanitafute.
Kuanzia sasa hivi hapa nimelibandika hilo jina katika paji lako la uso. Mnanielewa vizuri? Mimi acha nilinge Bwana, kwa sababu Bwana amenipa jina jipya na sijaliandika mwenyewe. Nikiandika mwenyewe naweza nikakosea alfabeti na ilabu na silabi. Ameandika sasa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu. Ninamuona pale Mungu Mkomola, Mungu Seti Kababae, Mungu anasema Buchuli, Mungu Gaspar Muina, Mungu Kristina. Namuona pale Mungu Osiana, Mungu Masaka. Ni vile wewe hujajua. Ngoja nirudi hapo. Nami nitaandika hii hadi umbike ndani yako. Hebu mshike jirani yako, mwambie jirani yangu, wewe sio wa kawaida. Unalo jina la Mungu wako kwenye uso wako. Nakupa ruhusa, hebu andika hapa Mungu, muandike Mungu hapa. Muandike kwenye kipaji chake cha uso, au kama uko peke yako jiandike mwenyewe. Muandike Mungu. Imeisha hiyo. Hiyo ni signature katika ulimwengu wa roho. Mimi nikisikia unasema mimi nina roho ya kukataliwa. Unakataliwaje? Mungu alisema kukataliwa. Utampenda tu. Mungu ni kama maji. Usipomuoga utamnywa, usipomnywa utaenda kufuria. Mungu ni kama maji. Kwa hiyo mtu kama hakupendi kwa hili atakupenda kwa lingine, lakini lazima akupende. Understand hebu elewa neno la Mungu, alafu ulinywe, alafu ishi vile. Nami nitaandika jina la Mungu wangu juu ya paji la uso wake. Wewe unalo jina. Jina lako linaandikwa mtakatifu wa Bwana, mwenye kuushinda ulimwengu, mwenye kuyaweza mambo yote, aliyejaa neema. That is your name. Sema hilo ndilo jina langu. Nilijua namaliza haraka, kumbe nimezidisha maneno. Haya, lakini maneno yenye uzima. Nami nitaandika jina juu yake jina la Mungu wangu, na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya usukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Jina jipya alilokilimiwa Yesu ni jina gani? Ni jina la Yesu lipitalo kila jina. Kwa hiyo si tu jina Mungu, muandike jina lako hapo kwenye uso, Yesu. Jiandike mwenyewe pia kama una jirani. Jiandike. Ujue hapa ninachokifanya hapa, nafanya kitendo cha roho. Kama wewe uelewi, kaa hivyo. Lakini mimi ndo nimeshapiga signature roho. Anasema na jina la mji wa Mungu. Jina la mji wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni Yerusalemu. You are a city of God. Wewe ni jiji. Wewe ni mji wa Mungu. Wewe sio mtu, wewe ni mji. Mtu akija ndani yako atakutana na idara ya maji inaitwa DOWASA, iko ndani yako. Atakutana na idara ya umeme inaitwa TANESCO. Akitaka apigwe shoti, akija kwako anakutana na umeme. Ndani yako kuna idara inayohusika na madawa inaitwa TFDA. Inapatikana ndani yako. Ndani yako kuna mamlaka ya kodi na mapato inaitwa TRA. Kwa sababu hakuna jiji lisilokuwa na mamlaka ya kukusanyaji mapato. Mnanielewa kwa mfano? Anasema na jina la nini? Jina la mji wa Mungu wangu huo Yerusalemu. Sema mimi ni mji wa Mungu. Shetani usinibabaishe. Mji. Naongea na majiji hapa. Mnanielewa vizuri? Jiji. Kuna jiji linatembea, linavaa kweli viatu, nimevaa sandal lakini ni jiji. Ni kama vile jana nilishinda kupata hela ya chakula lakini ni jiji. Ni jiji tu alijitambua.
Unajua hata Dodoma ilikuwa haijajitambua, ikawa imevaliwa na roho ya omba, kumbe ndo makao makuu. Ilipojitambua ghafla miji ikaanza kupimwa. Ghafla nyumba za mabati ya njano zinakaa peke yake, mekundu. Ukipiga picha Dodoma inang'aa, magorofa yameanza kujengwa, mji wa serikali umeanza kujengwa, kwa sababu utambulisho wake Dodoma umeanza kujielewa. Kuna mtu mmoja akasema hii ni makao makuu. Kwa hiyo the day you announce, siku utakayotangaza mimi ni mji wa Mungu, ndio siku hiyo malaika wataanza kujenga jiji ndani yako. Wataanza kujenga real estate, majumba yataanza kujengwa. Kuna mtu hapa unaamini wewe utakuja kukaa nyumba yako hiyo hiyo, lakini nataka nikwambie hiyo nyumba yako isiyo na fence, hicho chumba cha kupanga sio mali yako. Wewe ni mtu unayetakiwa umiliki majumba na majumba na majumba, kwa sababu wewe hapo ni mji wa Mungu. Mnanielewa? Okay. Hii mtu mmoja ataelewa na atakuja nayo hapa ushuhuda. Kwanza, kuishi nyumba tunazoishi hazina hata fence ni ukosefu wa nidhamu katika kizazi chetu. Jamani, hivi hata mtu akija anakuchungulia, yani nyumba haina fence, haina geti. Unajua kuna wengine hatuna nyumba, tuna sehemu za kuishi, za kulaza ubavu. Kuna watu wana usingizi bwana. Uongo. Hadi unasema naenda nyumbani kwangu, twende nyumbani kwangu, unaelewa kwamba hata wewe sasa kweli nampeleka nyumbani kwangu. Ila kuna watu bado tunamiliki vibanda, tunaishi tuna nyumba, ila tuna sehemu za kujisitiri. Ni sehemu ya kujificha tu nayo. Mama Nyota, unanielewa? Sio hadhi yako wewe kuishi kwenye kile kibanda. Wewe ni mji wa Mungu. Barikiwa na Bwana. Biblia inasema hata hekalu la Mungu lilikuwa na ua wa nje. Hekalu, maskani ya Mungu kule jangwani ilikuwa na ua wa nje. Ua wa nje huko ndo watu watakao wengine, wasio taeliwa, wasio makuhani. Lakini mle ndani wanaingia makuhani. Sasa wewe nyumba yako haina hata ua. Ukiingia na moja kwa moja umeingia. Nakataa katika jina la Yesu. Nasema ninakataa katika jina la Yesu. Nasema ninakataa, itakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nasema tena itakuwa sehemu ya maisha yako. Mtu mmoja naye sasa, naomba uniuzie kiwanja. Sasa hivi kweli naenda kuuzia kiwanja cha kupimiwa miguu 15 kwa 7. Nipate tu sehemu ya kujenga hata chumba kimoja na sebule. That is not your portion. Nyumba yako lazima iwe na sehemu ya geti, lazima iwe na chumba cha wageni, iwe na chumba cha watoto wa kiume na wa kike, iwe na jiko, iwe na choo, iwe na mle ndani sehemu ya kupumzika, iwe na swimming pool, iwe ndivyo unavyotakiwa. Jamani, baba huyu naye anataka apate neema. Uchukue hiyo neema kabisa, iwe kwake katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako wewe ni mji. Acha kuishi maisha ya kijijini ukiwa kwenye jiji la Dodoma. Marufuku. Mwambie ni marufuku. Ni marufuku. Mwambie wewe ni jiji la Mungu.